Mambo vipi mtazamaji wa Thinkers TV? Na hii ni Thinkers Update. Asante kwa wewe ambao umechagua Thinkers TV kwa kupata information mbalimbali ambazo zinahusu michezo, burudani na vingine vingi. Leo katika Thinkers Update, tunaswali letu moja tu. Je, soda ni zao la nchi gani? Tunafahamu wazi kabisa kwamba soda si zao. Soda ni bidhaa ambayo inatengenezwa kiwandani, ina ingredients mbalimbali au ina vitu mbalimbali ambavyo vinachanganywa mpaka inatokea hii soda. Naitwa Maestro. Tuingie mtaani, barabara ya 16, tuweze kujua wadau wanaelewa nini. Hii ni Thinkers TV na nyuma kamera ni Peter 255. Soda. Soda nchi gani? Sifahamu. Kabisa, Kenya, Tanzania. Fikiria kidogo. Nice, kama ni Tanzania. Wazungu hizi. Si Marekani huko Canada. Walikuwa wanalima sana hizi. Soda inalimwa. Si kama mazao yake yale. Hii ina mchanganyiko wa vitu vingi. Labda ina kuna vitu vingi huko. Wazungu. Wazungu eh? Ah, ni wazungu. Ah, tutakuwa wazungu wanatuletea soda hizi. Naona mwanangu kwenye shughuli zetu kila siku au sio? Tupo hapa tuhangaika hapa na pale. Wanasema ukizaliwa mwanaume tabu mzee. Lazima upambane. Au sio? Mimi na swali moja kutoka kwako, au sio? Yes. Hii nimeshika soda, au sio? Yes. Soda unafikiri ni zao la nchi gani? Tanzania. Nakuaje mzee? Ah, salama mkubwa. Hali yako? Wema. Ah, salama sana. Mimi naitwa Maestro, si unaitwa nani? Mimi naitwa Omar Hakim Omar. Na naonaga biashara hii au biashara ndogo ndogo ambazo watu wakiwa wanafanya, wakiwa wanapita mtaani, kuna namna ya kuita wateja. Hebu ita kidogo. Halo, samaki. Uwe zinauzwaje hizi mzungu? Utegemea na manunuzi ya siku yenyewe ilivyo. Mimi na swali moja kutoka kwako. Sawa sana. Unadhani soda ni zao la nchi gani? Hii nilioshika mkononi. Hii soda sio zao. Soda ni bidhaa. Ni kweli? Kweli kabisa. Na hakika bwana? Na hakika kama ni bidhaa. Ambayo inatengenezwa wapi? Utegemea, kuna nchi mbalimbali wanatengeneza, lakini hii hapa inatengenezwa Tanzania. Kwamba si zao. Si zao. Hivyo bwana, jamaa ndivyo mambo ametisha. Sisi tunaendelea kupiga story na wadau mtaani, au sio? Hapa nimeshika soda mkononi mwangu, au sio? Najua unatumia kwa kupoza koo muda mwingine. Mimi nataka unisaidie, hii ni zao la nchi gani? Hili zao. Hilo zao la soda? Ni la nchi ya Tanzania. Zao la Tanzania hii. Nchi nyingine, unafikiri Tanzania hizi tumeweza kuzipata kama miaka 2000? Wewe nchi gani unafikiri imetuletea hii? Ambaye umetetea. Sio Marekani. Nchi gani? Nchi ya Tanzania hii. Tanzania tunazilima. Bwana umemsikia mjomba, mimi sina na siongezi neno. Namashukuru. Kwema. Kwema. Biashara inaendaje? Biashara bwana zina changamoto kidogo. Ngumu. Lakini hatuwezi kukata tamaa, tunapambana. Tunapambana, hatuwezi kuacha. Sawa, unafahamika kwa jina la mama nani? Kwa jina naitwa Mama Consolata. Mama Consolata. Sasa mimi na swali moja kutoka kwako. Unafikiri soda ni zao la nchi gani? Hii ambazo kila siku tunazitumia hizi. Za soda. Zao za hapa Tanzania. Hizi zinazalishwa hapa Tanzania bibi mkubwa anakuambia. Zinalimwa wapi hizi? Kwa hapa siwezi kujua. Ni Tanzania lakini hapa. Mama Consolata anakuambia ni zao la hapa Tanzania. Na imani soda umeshawahi kutumia? Ndiyo. Unadhani ni zao la nchi gani? Sijui. Kweli hata kufikiria kidogo. Sijui. Kenya. Tanzania. Kama ni Kenya. Marekani. Sijui. Bana, mimi na swali moja kutoka kwako, au sio? Sawa. Unadhani soda ni zao la nchi gani? Soda ni zao la nchi ya Marekani. Kitongoji chake pale au utakuwa Washington pale? Nitakuwa Washington au New York. Kwa sababu hata Coca-Cola si leo ni Marekani. Ndio chumbuko la soda. Kwa hiyo ni zao la Marekani. Zao la Marekani. Njomba katisha. Bwana hii Thinkers TV, bwana fresh mwanangu. Mimi nashughulika na biashara zangu hizi hapa. Naona? Tanga. Hizi ni perfume niwaga naleta mwenyewe. Maswala ya kunukia nini? Mchekini ujamaa bwana. Ana unyama mwingi, unaona? Namba yangu mimi utaipata katika hii Thinkers hapo utaiona. Ni 0672 72 94
4-6. Hivyo yani. Jamaa katumia fursa kutangaza biashara. Hii ni Thinkers TV. Unafikiri soda inaweza ikawa zao la nchi gani? Sijajua. Kenya, Tanzania. Marekani, South Africa hivi. Kenya. Kenya. Memsikia bidada. Hii ni Thinkers TV. Soda niloishika hii. Ni zao la nchi gani? Soda ni zao la nchi gani? Kenya, Burundi, Marekani. Au unakuja na kataa hii? Hiyo swali gumu kwangu, lakini ngoja nijaribu. Soda sio zao. Kweli? Kweli. Na ugega? Ni nini? Sema soda, yani kuna soda za aina mbalimbali. Kuna soda nyingine za matunda. Yaani soda yoyote umesema. Yoyote. Kuna baadhi ya soda kama embe. Nini? Embe unaweza kusema ni zao la Tanzania pia membe hapo. Soda ya embe ni zao la Tanzania. Unafikiri soda ni zao la nchi gani? Eh? Unafikiri soda hii ni zao la nchi gani? Za nchi gani? Ah, popote ila almost ni hivyo nchi hizo za nje yani, ukitoa Tanzania. Almost nchi za nje. Unafikiri soda ni zao la nchi gani? Soda ni zao la nchi gani? Soda ni zao hapana, sio zao. Kweli? Hapana. Ni nini? Soda ni kinywaji. Kinywaji. Yeah. Soda ni kinywaji. Kwa hiyo sio zao. Yaani yani, unapozungumzia zao ni kitu ambacho kiko. Yaani kinarimwa. Hii tayari imeshakuwa ni product, final product ambayo natakiwa anywe kwa consumer. Kwa hiyo hiki ni kinywaji. Kwa unapozungumzia zao, zao ni ambalo linaanzia shambani, sawa eh? Kwa hiyo msikia mjomba kwanza kanichanganyia, kananiambia kwa nini? Kwa nini? Eh? Kwa nini wewe umesema kwa nini? Ko? Kwa nini? Kwa nini? Bwana, hii ni Thinkers TV. Ni huwa na msemo wangu mmoja tu kwamba lilala usimwamshe. Nataka nikufahamishe tu kwamba soda sio zao. Soda ni bidhaa ambayo ina mchanganyiko wa vitu vingi, calcium, ina water, ina sugar na vitu kama hivyo. Ndivyo ambavyo mimi naweza nikasema, lakini umewasikia majibu ya mtaani. Hii ni Thinkers TV. Nikushukuru wewe ambaye ulikuwa nami kutoka mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Nikusisitize tu kwamba kama hujasubscribe, subscribe channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu, bonyeza kengele ili uweze kupata notification zote. Naitwa Maestro, nyuma kamera alikuwa ni Peter.